Hello, karibu kwenye channel yetu. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kusuka hii nywele ambayo unaiona hapa, ambayo imekaa amazing kabisa kwa hatua rahisi. Hii video ya leo ni fupi mno, so let us get started. Rasta ambayo nimetumia hii rasta inaitwa Jelly Curls. Nitaweka jina la rasta kwenye description box na hapo kwenye screen nitaweka jina. Na naichambua na nimetumia imekuwa kama hizo kama spirals hivyo. Then natumia rasta kulingana na unene ambao wa rasta ambao unataka. Mimi nimetaka size ya kati, kwa hiyo nimetumia hicho kipisi kimoja cha rasta na nusu yake. Kwa hiyo nimeichambua moja, nikaichambua na nyingine, hiyo nyingine nikaigawanya mara mbili. Kwa hiyo nimetumia kipisi kimoja na nusu. Na nywele kama ambavyo unaona hivyo za ndani nimesuka hizo mabutu. Nasuka mabutu ya kawaida. Pia kata mabutu yako kulingana na size ambayo unataka na ujazo ambao unataka. Mimi nimetumia tu ujazo wa size ya kati, na unaweza kuziweka nene zaidi. Kwa hiyo ukitaka ziwe nene zaidi unatumia hata labda rasta vipisi vitatu vya rasta, zitakuwa manene yameshiba. Umeona? So nimeicroch kama hiyo. Kama hivyo ambavyo unaona, then tutaanza kwa kuisokota. Lakini unapoisokota ile nywele yako asilia unaipin pembeni kama hivyo isijichanganye. Then nitakuonyesha jinsi ambavyo unaenda kutengeneza, kuendelea kunini hiyo nywele. So hii ni style ya faster. Hii style ndani ya nusu saa unakuwa umemaliza. Kama mtu una mkono mwepesi, umeenda mteja wako kaja saluni unamsuka au mwenyewe unajisuka. So unapozisokota unakuwa kama unasokota, lakini actually sio kusokota, ni kuzipishanisha. Unaona mkono wangu wa kushoto unapandia, ndio ambao unapandia kwa juu. Na unaona natumia vidole, yani nalegeza, si kazi. Kwa hiyo unavolegeza ndio inakaa vizuri hivyo, kama haijulikani kama ni msuko wa njia mbili au ni msuko wa aina gani, lakini inaonekana ni rasta yamekaa, yamekuwa natural, yanaonekana yameshiba, yamefluff vizuri. So unazipishanisha hivyo tu mpaka mwisho, usikaze. Ukikaza sana itatokea tofauti. Ukienda tofauti itatokea kama msuko wa njia mbili. Hatutaki itokee kama msuko wa njia mbili. Unaweza ukasuka hizo rasta ndefu, ukafanya ziwe ndefu, utaunganisha tu rasta, au ukasuka fupi. So natumia the same process mpaka nikifika kwa mwishoni. Nikifika kwa mwisho na iviriga kwenye kidole changu kama hivyo, kutengeneza kiwimbi na kuifanya kuchiniwe nacho. Nitakata ambayo imebaki, ile ambayo haina mvuto nimeikata. So tunaenda sasa kuficha nywele yetu ile asili. Naingiza sindano ya crochet katikati ya ule msuko, hakikisha ipo katikati ya ile rasta ambayo umeisuka mpaka ipite, mpaka ifike kule ambako itaifikia hiyo nywele yako asilia. Then utaichomeka kama hivyo kwenye sindano ya crochet. Utafunga sindano yako na kukavuta kanywele kako ndani, hapo umekaficha. Hii ni protective style wapenzi, ni nywele ambayo itafanya nywele zako zikue. Nitakuja kuonyesha hizi nywele zilivyokuwa actually, kwa sababu nywele yangu kumbuka nilinyoa. So hapo inaonekana kama hivyo. Kitu kingine ambacho nimekifanya ambacho sijakionyesha hapa, nitachana. Mimi as days zilikuwa zinaenda, nachukua brush na brush hizo rasta, zinakuwa zinaonekana more natural. Kwa hapa na brush sasa root kwenye mizizi ya nywele zangu, ili kufanya misuko yangu ya chini, mabutu yangu yasionekane yamekaza sana, kwa sababu nataka zikae very very natural. Kiasi kwamba uone mistari imewamba. Hata nilivyokata mistari, sikukata mistari kwa chanuo siju kunyoosha, hapana, nimekata na kidole tu. Kama hivyo una slay aina mbalimbali. Unaweza kuzibana kati, ukazipeleka huku, kata wewe ya kati, anywhere unapotaka. Na unaona msuko umekaa vizuri, sio njia tatu na wala sio njia mbili, ni msuko wa kipekee yake, ni unapishanisha, sio kusokota. So thank you for watching, bye bye.